Umeona maneno yako ya kalayo. Haya ndio maneno siyataki. Wewe umekosea sikitu. Wewe ule mtoto kwa sababu umeona ametolewa barua, mahali ulitakiwa umchunge. Mlitaka barua tumetoa, mahali tumetoa, nini kingine? Hivi ingekuwa ingekuingia kilini? Ungekubali, ungeelewa kweli wewe? Haya, siasa ndio huyo, kama jina lake nitamwambia nini sikitu? Atanielewa kweli? Ametoa gharama zake alafu atakuja kukuta mwanamke mjamzito kweli jamani? Hivi wewe kama mzazi sasa hivi ulishindwa kumweka ndani ule mtoto wakati ametolewa mahali, sasa nimweke nani mimi mama yake? Ishi hapo hapo. Mbona unaishi naye kama sio mama yake? Umepokea mahali, umepokea barua, umeshakula, sasa hizi unakuja kusema nimweke ndani mimi mama yake. Unaona unachokifanya? Unaona sikitu ulichokitengeneza? Umelijenga, umeujenga mzigo mzito. Mimi sasa hivi nina msumari mzito kichwani. Nashindwa kuutua, nashindwa kufanyaje? Umekaa tu unafanyaje jamani? Choka. Vipi, mbona natisha wewe? Pili, maji yamemwagika. Na sijui nitazolea na kizoleo gani. Hapo hapo kwanza. Na kustopisha. Hayo maji yamemwagika wapi? Tena kama yamemwagika kwa watu wengine wala sio kwa chanti. Tutakosana. Yaani tuachane na baraza kukosana. Hapa ninachowaza, yule bwana bandala, nitambeba na mbele kugani? Yule bwana alivyomkorofi akija kijijini hapa nitambeba na mbele kwa gani? Bwana mbona sikuelewe? Hebu fafanua kwanza. Maana umekuja kwa speed, ah, fafanua kuna nini? Au umemfumania chanti? Bora hata ningemfumania. Huyo chanti huyo alilolifanya. Yaani kaya mwaga maji kope. Yaani katuvua nguo mchana kwa upe. Jamani, hebu nielezee basi nifafanulie kuna nini? Mbona nchanganya kichwa tena sasa hivi mwanzako mimi nywele zote zinasisimka. Chanti ni mjamzito. Unasemaje? Ndio hivyo. Chandi mjamzito. Ndio. Wewe si kitu wewe. Haya, mimi nitakuja kumwambia nini siasa? Nitamwelezea kitu gani? Nitaanza kwa herufi gani mpaka nielewe? Leo Chandi amekuwa mjamzito, mlikuwa wapi na wewe ulikuwa wapi wakati wewe ndio unaishi naye na yule ni mtoto wa kike, wewe ndio mkubwa wake. Unataka kuniambia nini sasa? Yaani wewe unazungumzia habari ya siasa, baadaye ufikirie bandala, akirudi hapa tutakaa wapi? Ishia hapo hapo. Hapa kuna banda la gorofa. Ninachomongelea hapa mimi ni siasa. Hivi unajua jinsi gani alivyotoa pesa yake? Hivi una akili timamu wewe? Unakaa na mtoto wa kike unashindwa kumuelewesha, unashindwa kumkanya, unashindwa kumtunza. Alafu mshasi unakuja kupata mimba. Amepewa na upepo. Amepewa na upepo na kuuliza. Wapili wewe? Hai unataka kutangaza? Hey. Nimekuja tuongee habari za kuongea tujadili kuhusu Chandi, wewe unataka kufanya matangazo. Haya fanya matangazo basi. Ndio, natangaza kwa sababu una akili. Mtu mzima hata mtu mwingine atakuwa na wewe umepungukiwa. Unakaa na mtoto wa kike kama yule ametolewa mahali utakuwa umtunze. Leo unakuja kuniambia upuzi gani? Natangaza. Jamani! Kakaangu ametoa mahali na barua. Mwanamke amepata mimba. Nishasema sasa watu wanajua unasemaje. Pili. Hata mimi nimevurugwa. Yaani kama umevurugwa, nimevurugikiwa nakwambia. Wewe sikiliza nikwambie. Wewe naona umeshindwa. Nipeleke kwa wewe mwanamke, wewe mwanamke wewe mpumbavu. Nijua mimba kampa nani? Mimi nataka kujua ukweli. Umeshanichanganya unajua sikitu. Hivi unajua mimi nitaua kapi usongo kwa mdogo wangu? Ama niamini na mtafutia mchumba huyo ndo mwanamke wa maana kuishi naye umuoe. Leo nakuja kumwambia mwanamke na mimba. Ninamwambiaje anielewe wewe mpuzi wewe? Sasa simekuja tuongee. Uongee na nani? Twende tukamuulize musika. Wewe mjamzito? Twende tukamuulize musika. Usitaki kunichanganya kichwa changu sasa hizi. Ah, twende. Eh, twende. Sina dawa na kuuliza. Tangulia twende. Tangulia. Wewe unaenda wapi huko? Wewe. Thank you.
Wewe. Ah, nataka uniambie hiyo mimba ya nani? Niangalie mimi hivi. Aliyekupa hii mimba nani yani? Wewe. Unasemaje wewe? Hakuna jambo. Aliye hii hapa. Hapa baba ya nani? Bwana, mimi siwezi kuongea na bubu. Mweleshe bubu wako. Wewe pili wewe. Mbona uko mtu mzima ovyo utumia akili? Wewe unavyoongea hivyo utumii vitendo zaweza kuelewa? Atakuelewa? Nisikilize nikwambie sikitu. Mimi sio chizi, sawa? Nimekuja hapa naongea haki yangu, haki ya kaka yangu. Huyu ni mchumba wa kaka yangu. Nimekuja hapa naongea kitu kinachoonekana, kiko wazi. Wewe mimba hii amekupa nani? Nataka jibu. Hii mimba hii nani? Niangalie hivi, naongea hapa. Nani? Unasemaje? Nitakupiga na fagio wewe. Umeona alivyokuwa kiburi huyo ndugu yako? Umeona alivyokuwa kiburi? Hivi unavyokuja kwa kubwata. Utazani atakuelewa. Njoo tumia akili ongea kistaarabu mtu akuelewe. Unajua hali yake. Unapopiga kelele unazani ndo atakuelewa. Sema mwana wewe usinipotezee muda ujue. Amesemaje? Mimi sina akili eh? Hivi sikitu mnatuchukuliaje kwanza? Hivi ungekuwa wewe ungejisikiaje ndugu yako ameshatoa mahali sehemu, alafu ndo anakuja kutokea jambo kama hili. Unachukulia rais rais vitu. Wewe una nini nyinyi? Mbona unapenda wewe? Pili. Pili. Umeshinda kutumia akili yako kuuliza kupata majibu. Naomba tusikorofishane. Sikiza nikwambie. Usinambie mambo ya ustaarabu hapa. Ungetaka ustaarabu ungeufanya wewe na kwa msichana. Umeshinda kumtunza. Sasa naomba ustaarabu utumie akili. Wewe unatumia akili gani? Sasa sikiza nikwambie sikitu. Mlisema tuweke 20,000 kwenye barua, tumeweka 20,000. Na 10,000 juu kitembea mguu cha mshenga. Mahali mlitaka 300,000 na 80,000. Ndugu yangu katoa 200,000 cash. Bado 180,000. Na maana akija kuchukua mzigo wake anatoa 180,000. Mnataka nini kingine? Sasa sikiliza. Hiyo pesa nilitaka hapa. Na wewe ndio shahidi utakayelipa hiyo pesa. Wewe. Mimi hapa. Kama ni pesa yenu msubiri bandara huko akirudi kutoka migodini. Mimi sina senti 10 kipande hapa nilipo. Upo. Pumbavu nini? Yaani tumsubiri hakuna banda wala nini? Banda ametoka huko kwenye migodi. Akidondokea na vifusi. Akija maremu hapa hela tunaipataje? Wewe ndio utakayetoa hii hela. Maana wewe ndio chokochoko na wewe ndio ulofanya yote haya. Kwa sababu wewe na ule si ndio lenu moja. Sasa ndio utajua sasa hela pa kuipata. Kwani au mashariki au magharibi? Mimi sikuelewi, nataka pesa hapa. Nataka pesa. Pili, hukunikabidhi hata senti 10 kipande kwenye mkono wangu. Kama ni kwa shahidi, kwa shahidi wa kupokea, kuangalia mtu anayepokea pesa. Pesa yako msubiri bandara tawapeni. Mimi sina senti 10 kipande. Sina. Nataka pesa. Wewe ndio shahidi, nataka pesa wewe. Nataka pesa hapa. Nataka pesa. Unaniumiza. Pumbavu nini? Vipo vingi nimefanya mama, laki wendo zaidi yako. Maneno mengi watasema sana, lakini hayatatosha kwako. Ati na bado najua safari ni ndefu sana, na ila tambua maneno yanaumiza mama. Nikishika la kwako utashika la kwangu, tusonge mbele. Ebu deka deka lala kifuani, nikukande kande. Ata kidogo icho naridhika, sitaki vingi tachoka. Ata ukinipa chembe ntatosheka, sijeni mwaga ntachekwa. We, mdogo wangu jamani. Yaani unajua niko ndani, nasikia sauti nzuri. Nikasema, nikafikiria nani? Kama sio Rayvanny basi Diamond. Kutoka kweli Diamond? Ah, kumbe mdogo wangu siasa. We, niambie mdogo wangu. Habari za hapa? Nzuri, karibu baba. Asante dada. Karibu sana. Shukrani. Umenikosha. Nimefurahi sana kukuona dadangu. Unishinde mimi mdogo wangu. Nimefurahi kukuona. We, umependeza mdogo wangu. Yaani yule yule siasa mwenyewe. Haya, habari za hapa? Nzuri, karibu baba. Karibu. Haya, karibu mdogo wangu. Yaani naona hivyo mdogo wangu.
shoga yangu. Kuna nini? Wewe umesema maji yamemwagika kwako. Sasa kwangu mimi bwawa limeingia ruba. Tena sio ruba mamba. Ana hata sijui nafanyaje. Uso wangu mimi nauweka wapi? Shoga yangu, siasa ametia timu. Siasa karudi. Mama. Ehe. Yani hapa unavyoniona nimechukua dumu nimekuja kisimani kutoa aibu. Na zuga naingia huku natoka huku nitafanyaje? Naanzaje kumwambia? Najifikiria nimesema nafanyaje? Ehe. Kwani ushamwambia? Hata kama hajajua. Sijamwambia chochote lakini mwenyewe najishtukia. Aibu. Hivi unafikiri nitakuwaje? Atanifikiriaje mimi siasa? Yule mimi mdogo wangu, baba mmoja, mama mmoja. Hivi naingia akilini kweli? Pili, acha kupiga kelele. Unataka tukae chini tuangalie namna gani tutafanya. Sasa baada ya kuita atibu unapiga kelele. Tuongeze atibu tuelewane hapa. Tuelewana nini? Ungetaka kuelewana ungefanya wewe mwisho wa siku tuje kuelewana. Wewe ndio umesababisha mpaka mambo yamefikia hatua hii. Wewe ulishindwa kumtunza yule mtoto wa kike? Ulishindwa kumwelimisha? Kumpa maadili mazuri? Umekaa naye kama mzigo tu. Unategemea nini? Lakini Pili, kumbuka ni binadamu. Yule sio ng'ombe kwamba iko zizini nitampeleka malishoni, nimlete malishoni nimrudishe zizini. Umeona maneno yako ya kalayo. Haya ndio maneno siyataki. Wewe umekosea sikitu. Wewe ule mtoto kwa sababu umeona ametolewa barua, mahali ulitakiwa umchunge. Mlitaka barua tumetoa, mahali tumetoa, nini kingine? Hivi ingekuwa ingekuingia kilini? Ungekubali, ungeelewa kweli wewe? Haya, siasa ndio huyo kama jina lake, nitamwambia nini sikitu? Atanielewa kweli? Ametoa gharama zake alafu atakuja kukuta mwanamke mjamzito kweli jamani? Hivi wewe kama mzazi sasa hivi ulishindwa kumweka ndani ule mtoto wakati ametolewa mahali? Sasa nimweke nani mimi mama yake? Ishi hapo hapo. Mbona unaishi naye kama sio mama yake? Umepokea mahali, umepokea barua, umeshakula sasa hizi unakuja kusema nimweke ndani mimi mama yake? Unaona unachokifanya? Unaona sikitu ulichokitengeneza? Umelijenga, umeujenga mzigo mzito. Mimi sasa hivi nina msumari mzito kichwani. Nashindwa kuutua, nashindwa kufanyaje? Umekaa tu unafanyaje jamani? Usinichanganye. Nipo hapa wewe mwanza siasa, mimi ni mwanza mandala. Atakapokuja nitamjibu nini? Mambo ya siasa tunazungumza naye hapa. Wewe mpumbavu nini? Wewe unaongelea habari za mabanda ya chips, mabanda ya ng'ombe. Mimi namuongelea siasa mdogo wangu. Tumia akili wewe. Mimi sio chizi. Wewe unafikiri itakuwaje? Mimi ndo nilomshawishi siasa kuja kuoa kijijini. Nimemwambia kabisa achana na wanawake wa mjini, chula hawana issue yoyote. Tafuta wanawake kijijini wana maadili. Eh, mwanamke ana heshima. Leo kiko wapi? Hii ndo heshima. Haya ndo maadili. Ah! Pili, kama umechanganyikiwa, narudia tena. Mimi nimevurugiwa kabisa. Yaani sitaki kelele zako. Una akili kweli wewe? Haya ndo kashabeba mimba. Tunafanyaje? Na mimi ndo nataka kujua tunafanyaje. Vipi babangu? Mbona umekuwa hivyo mnyongo? Ah, mimi ndo nafanya mafekecha. Kama nje subiri sasa hivi. Dadangu.
Najua hapa natoka kwa kina Chanda. Na nilicho kiona pale doki nanifanya na kinanipa maswali mengi ambayo majibu yake mpaka sasa sina. Umeona nini? Kama ningeona cha kufurahisha basi ningekuja hapa nikiwa nacheka. Ila nilichokiona ni cha kuhuzunisha na kinasikitisha afu akifurahishi kwangu mimi. Sijui labda kwenu. Nimemkuta Chandi analia. Na kuna ishara za matapishi kwamba alikuwa anatapika. Alafu anashikilia tumbo. Kwamba anaumwa tumbo. Kila nikimuuliza nini shida unalia nini? Aseme na unanijua mdogo wako. Mi sina uzoefu sana kuzungumza na walemavu wa design yake. Wewe unakumbuka mimi kipindi kile ikifika tu karibu za siku za hatari naanza kuumwa na tapika na galagala mama anangaika dawa. Au kuwepo na wewe. Hiyo hali ya kawaida kwa wanawake. Kama mamuona hivyo hakuna chochote kibaya. Wewe unafikiri kuna kitu kibaya basi wasiwasi wako tu. Ni kweli unachosema huenda ukaonadhani hamna chochote. Lakini kumbuka kwamba Waswahili wameshasema. Popote pale unapoona moshi unafuka. Dada. Basi jua chini kuna moto na unawaka kulikweli. Kwa nilivyomiona Chandi mimi dada sitaki kujipa asilimia kadhaa lakini Chandi atakuwa ana ujauzito. Lakini ishara ndogo ndogo za mtu akiwa na hali kama hiyo ya ujauzito kwa mwanamama na mimi namtambua dadangu Chandi ni mjamzito. Lakini sasa hivi angekuwa mjamzito mimi singekwambia mdogo wangu mimi nikufiche wewe mimi na ubaya na wewe. Eh? Ah, sio kweli. Ah, kuna chochote. Wewe tu wasiwasi wako siasa. Zimwe linalokujua. Halikuli likakwisha. Huwezi ukaniambia kila kitu pengine na wewe pia hujui kama mimi. Yeah, kama mimi hata sijui. Ningekuwa najua. Ah, ninajua nini ndugu yangu mimi. Ila nikwambie tu kwa nilicho kiona. Nisio mtoto mdogo. Naomba tu isiwe kwamba ni kweli. Tubaki tu kwamba kama unavyoniambia kwamba huenda ikawa sio la kweli, labda ni kweli tu alichafukwa na hali ya hewa. Naomba Mungu liwe hivyo. Ila inanipa mawazo sana. Mimi nikikwambia bwana yule iko hivi hivi hivi. Mimi naona hana kitu chochote. Ah, wewe tu wasiwasi wako. Mimi naona unanichanganya. Mimba. Ameitoa wapi hiyo mimba? Na ni nani alompa hiyo mimba? Mume wangu. Mimi sijui chochote. Sijui nani amempa ujauzito. Unjui? Anaishi na nani hapa nyumbani? Wewe si ndio unaishi naye? Inakuwaje useme mimba unjui nani kampa? Ni nani kampa mimba? Mimi simjui mume wangu. Unjui? Ina maana amebakwa, sio? Ha? Wewe nani? Wewe unauza? Unamuuza mtoto? Okay, baba yake ni nani?